Animation part 2. This is Fadsel casting from Fadsel Technologies doing this fine tutorial. Now let's begin. So tunaanza kama hivyo fuatavyo. Tunachukua pen tool yetu. Tuna zoom. Hiyo ndo picha yetu ya leo. Kwa tunachukua kwenye mataa hapa. Tunapisha pen tool yetu fresh kwa design hapo. Yep, shamaliza hapo. Then tunai copy. Tunai paste. Tuna rotate, then tunaweka kwenye sehemu hii shift na arrows inakwenda fast. Kila bila arrows inaenda slow kama hivyo, umeona? So then tunaenda paka kwenye 200 pata kuziona zote, tunashika shift unazo select kwa pamoja, unaenda kwenye hapa unatoa, then unakuja kwenye lights, unachagua kwa gari itakuwa na lights gani, kwa mfano lights design ya au unaweza weka lights nyeupe kwa yote. Kwa then baada ushaona hii tunapunguza transparency. Tunaongeza transparency. Then tuna kwenye filters, tuna glow. Then tuna glow white. Then tunapunguza kidogo glow kama hivyo. Then baada ya kushapata kama hivyo, tunazichukua zote mbili hizo. Select hii. Select na hii. Then naenda kwenye blur, tunazi Gaussian blur. Shazi Gaussian blur. Tunakwenda then tunaenda kwenye blending mode. Tuna kabla jana kwenye blending mode tunazi copy, tunazi paste, tunapeleka juu kidogo kwa ajili ya akiba. Then tunaenda kwenye blending mode sehemu hii, tunazi deselect hizi hapa. Then tunaenda kwenye blending mode, tunachagua overlay taz, naona kama zimewaka hivi paka mwisho. Then tunachukua hizi hapa just in case, tunaziwekea hapa. Then tunapunguza kidogo opacity ya hizi hapa mataa mawili. Halafu sasa ndo kinachofuatia ndo very exciting. Weka vizuri kidogo fresh kama hivyo. Then chukua hizi taa zote pamoja, hizi zote unaweza control na A, unazi select kila kitu, tunazi copy, tunafanya kama tulivyofanya pale mwanzo, shift na F tunaongeza frame, tuna paste, una check kama zimekuwa align. Unaona kama hapa haijakuwa align, una check kama imekuwa align. Then unaenda unaipeleka juu, peleka juu mpaka ina una align fresh. Tuanze hivi, hakuna difference. Then unachukua tena, tunai copy, then unabonyeza shift F, tunai paste hapa, zinaongezeka namba kumbuka. So kama kawaida tunai copy, then tunabonyeza shift na F, tunai paste sehemu hii, ita paste hapa, unaweza paste hapa. Then baada hapo ushapata frame 4, tupate na 5, tuna copy, then tuna shift, tuna add frame, then tuna paste, then tunarudi kwenye frame ya kwanza kama hapo. Frame ya kwanza kumbuka ndo taa zimewaka, umeshaona? Kwa hiyo tunaenda frame ya pili, tunazichukua hizi taa hizi zote hizi na deselect gari, then tunazipunguza opacity yake. Kwa hiyo tunapunguza mpaka hapo, inadogezea kama hivi, kama hapa au kama hapa panatosha. Then tunaachia hapo, then tunaangalia frame ya kwanza, tunaweka frame ya pili, una kama taa zinazimika hivi kiflani hivi. Kwa hiyo tuziweke kidogo zionekane, kidogo zionekane. Then tunakuja kwenye tutorial inafuatia hapa. Then tunapunguza kama hivyo, tunazidisha kama hivyo fresh. Kwa hapa inaonekana inapungua, alafu inarudi tena inawaka. Kwa hiyo tunataka tupunguze kidogo tena. Punguza tena kabisa kama hivyo. Then ukiplay hapo, unaona kama taa zinawaka zinazimika kama hapo, unaona? Yep, I think we're done here. Let's move to the next example. Alafu kabla hujatazama next example, vile vile unaweza kadevelop cartoon kwa kutumia Fireworks, then ukafanya kwa program nyingine. Kwa mfano, look at what I have made.
Sinaona jamaa anashangaa pale, alafu anapiga ngumi, meno anajia, sinaona meno anajia, alafu anamng'ata nini afutia inakwisha. Thank you for watching this tutorial. This was Fadsel Casting from Fadi.tk, Fadsel Technologies. Bye bye.